Ni wasaa mwingine mzuri mpenzi mtazamaji wa channel ya Mahushi TV. Na leo ninakuletea maajabu ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameumba. Katika umbaji wa Mungu, leo nakuletea moja wapo ya maajabu ya dunia ambayo yanatikisa dunia na yanaendelea kutikisa dunia. Wanasayansi mbalimbali wamefika katika eneo hili na kutafiti, lakini bado wanaendelea kutafiti. Nipo katika nchi ya Indonesia na nikizungumzia mlima Tojani. Huu mlima Tojani upo katika kisiwa cha Java nchini Indonesia. Mpenzi mtazamaji, katika kisiwa hiki kuna maajabu mengi sana, ambapo kuna viumbe wa ajabu sana. Wako mamba, wako vyura, lakini kuna mimea, miti ya ajabu sana inapatikana katika kisiwa hiki. Ni kuombe tu sasa uendelee kufuatilia na utizame. Unachokiona hapo mbele, huu ni mvuke mkali unaochemsha maji. Kama unavyoona maji yanaruka juu yakichemka na mvuke mkali. Hapa ni katika kilele cha mlima Tojani. Huu mlima Tojani una maajabu sana mpenzi mtazamaji. Unatiririsha maji ya moto, na haya maji yanakadiriwa kuwa na nyuzi joto 100. Ni maji machemu sana sana. Katika kilele cha mlima Tojani kuna chungu ambacho kinachemsha haya maji. Na wenyeji wa Indonesia, kama unavyokiona huo ni mvuke katika hicho chungu, wenyewe wa Indonesia hicho chungu wanakiita jina maarufu ya chungu cha bibi. Kwa hiki kitu kinachochemsha maji kinaitwa chungu cha bibi. Maji haya husafiri umbali mrefu sana yakiwa ni ya moto. Kama unavyoona maji yanaruka juu yanapochemka, haya ni maajabu ya dunia. Mpenzi mtazamaji, maji haya yanasafiri umbali wa zaidi ya kilomita 120 yakiwa bado ni ya moto sana. Hasa fikiria umbali wa kilomita 120, haya maji bado ni ya moto. Na eneo hili viumbe kiukweli hawezi wakaishi katika eneo hili. Na ikitokea kwa bahati mbaya ukatumbukia katika maji haya, wewe ni ngumu kupatikana, kwa sababu maji ni machemu sana. Kama nilivyokuambia, mto Tojani maana yake ni chungu cha bibi. Na wakati mwingine nimekueleza na umetizama mwenyewe unavyoona maji yanavyoruka juu, haya ni maajabu ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameamua kuonesha ulimwengu. Kiukweli haya ni maajabu ya kusikitisha. Na kama nilivyokuelekeza tu kwamba maji haya husafiri umbali wa zaidi ya kilomita 120 bado yakiwa ni ya moto. Lakini katika eneo hili pia bado tuna mto Tendom. Mto huu ni miongoni maji yake yanatoka katika huu mlima Tojani. Umekuwa ni kivutio sana cha watalii ambao wamefika katika maeneo hili, na wanasayansi bado wanaendelea kufanya utafiti kuhusiana na eneo hili la mto Tendom. Huu mto Tendom unapatikana katika kisiwa cha Java nchini Indonesia, na bado unaendelea kuwa ni kivutio sana cha watalii. Mpenzi mtazamaji, haya ni maajabu ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameamua kuonesha ulimwengu na kuonesha uumbaji wake na vitu vingi ambavyo wewe vinakufanya uweze kuvishangaa. Lakini ni maajabu ambayo yapo dunia hii ya leo. Na leo tulikuwa tunaangazia tu katika nchi ya Indonesia. Bado tunaendelea kuonesha. Sasa wewe mtazamaji, umetizama mwenyewe maajabu ya mto Tojani na mlima Tojani, na nilivyokueleza hapo awali kwamba neno Tojani maana yake ni chungu cha bibi. Ni kuombe tu, una maoni gani sasa kuhusiana na haya maajabu ambayo mimi leo nimeweza kukuandalia na kukuletea? Ni vema ukaacha maoni yako, tujue wewe unasema nini kuhusiana na haya maajabu ya Mungu ambayo ameweza kuonesha ulimwengu. Ni vema sasa ukidondosha maoni yako chini ya video hii, ili tujue wewe unasemaje kuhusiana na haya maajabu ambayo Mungu ameamua kuonyesha ulimwengu.
Nizidi tu kukuomba kwamba uendelee kufuatilia vipindi vyetu ambavyo tunaendelea kukuletea na kukuandalia. Kwa sasa ni kuage kwa heri, na huu ni Mlima Tochoro.